Basi nataka kutoa shukurani za dhati siku ya leo kwa sababu mmekuja kwa wingi kunisikiza na pia kusikiza wenzangu hapa. Mimi lazima nianze na shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutuleta hapa. La pili kwa viongozi wa hapa, nikianza na rafiki wangu Senator Isabel na huyu machachari huyu wenu Dori. Mimi wakati nilipatiwa kazi na Mheshimiwa Rais, delegation ya kwanza ofisi yangu ilikuwa ni kutoka Kwale. Basi nikajua kuna shida hapa, nikajua kuna shida hapa. Nimekuja hapa kwa sababu mambo mawili matatu. La kwanza, kusikiza watu wa Magoni. I want to listen to the people Magoni. Mimi nitajifunza Kiswahili hapa, lazima nijifunze. Mimi natoka kule Turkana huko. Basi nafuragamia wani. Na shida ya kule Turkana ni shida kama ya hapa, ya madini, ya kutafuta mafuta, petroleum. I've come to listen to the people of Magaoni. Na pia nimekuja kwa sababu ya ile petition Issa Juma alileta kule Senate. Mimi kama waziri lazima ni respond kwa hiyo petition. Kweli urongo? Ni lazima nikuje nisikize watu wanasema nini. La tatu, tuna sheria mpya, what we call the Mining Act 2016. Ni lazima ni sensitize, ni wafunze wana Kenya what is contained kwa hiyo sheria. Na tumeweka conference hapa, tutaiweka Jumatatu. Na mimi nataka wasome hapa wote wakuja, tujifunze ni mambo gani iko kwa hiyo Mining Act, kwa sababu we are Kenyans. Kama kule Turkana tuna challenges za mafuta, na hapa lazima tujue tuko chini ya sheria, na hiyo sheria ni ya wana Kenya, na lazima ianze na, kwa sababu ianze na kuprotect interest ya wananchi. Ukweli ama urongo hiyo? Mimi nimesikia hapa, sijafurahia kwamba nyinyi mlitoa shamba tukapatia best tenure, nao wamekataa kufanya mambo madogodogo kama maji, ajira, mabarabara. Ni ukweli hawajafanya hivyo? Bado hawajafanya. Hali tumefanya faida kubwa. Best sasa imefanya faida kubwa, na pia imeletea Kenya faida kubwa. Hiyo hela imeenda wapi? Ulaya, na kidogo tumeweka Nairobi kwa treasury. Nataka kusema hivi, madini, potential madini Kenya mzima, ile inaweza ikatoa faida kubwa, iko hapa Coast Province, imejaa hapo Kwale. Hatuwezi tukasema ati hatutaki hiyo potential isaidie huyu mzee, isaidie huyo mama. Hatuwezi kama wazee tusungumze namna hiyo, kwa sababu zamani Dubai Waarabu walikuwa na shida kama hiyo Kwale, lakini wale walifanya kwa utaratibu mzuri. Watu walisukumwa kidogo kwa mashamba yao, lakini ile faida ilitoka hapo, ilisaidia United Arab Emirates. Si mnajua Dubai vile inakaa? Lakini hapa tumefaidika hapa.
mimi najua utafaidi. Kwa sababu kuna sheria mpya. Hiyo hiyo wewe ngoja kidogo. Wapio mama huyu mimi najua mama kabisa. Mimi sina nguvu ya kuleta sheria ya mabavu. Ya kusema wana Kenya wale walichagua rais na serikali yao tutakuja kuwatesa bure. Kwa yale mpendi. Lakini lazima niwaambie kwamba nchi yetu mishahara, mabarabara, hii faida tunaona hapa mahospitali ni kwa sababu ya rasilimali yetu. Ninasema ukweli ama uongo? Sasa mimi sijui nyumba ya BT, best time anasikia kila mtu akiingia huko sio anakula. Unapatiwa nini huko? Mimi nataka kusikiliza kwa kina mama, wacha wazee kwanza kidogo. Sasa hata mimi nikienda kuchunguza hawa watu, sababu nataka kufanya investigation. Nataka kuchukulia hatua. Na siwezi nikachukua hatua bila wabunge kuja na mimi ndio tuende tufanye hiyo utafiti. Sasa tutakuwa tumekula. Basha nini? Mimi na basha yangu. Mimi nakuwa na mshahara. Sasa tutajua namna gani wameibia Kenya fulani hela fulani. Wajafanya mabarabara tunajua namna gani. Wazee wangu mimi nataka kuwaomba tafadhali. Mimi naenda huko Vanga. Na ningependa nifanye utafiti wangu. Niende na waheshimiwa Dori, twende na Dori tuwaulize hawa watu kwa nini hamjaleta maji? Kwa nini hamjaleta hii? Hapo tafanyika ndio. Basi wacha niseme na mrahi tena. Hapa tuwezi. Hapa ni lazima tusikizane. Na je nikiwaambia waje kwenye hoteli pale tuko ndo basi upange pale. Ni sawa sawa. Waite mbembeni hapa hapa. Alafu waje kwa ofisi yangu Nairobi. Ni sawa sawa. Lakini shida ni wapi? Pale. Hii shida iko nini ndio? Iko satu. Kama waje hapa. Kwa ufupi kwa ile sheria tunayo sasa. Yale yalifanyika zamani ilikuwa ni ile sheria ya zamani. Adi waziri anaenda akaweka signature kabla kufuata sheria. Rais yako ameweka hiyo signature. Kwa hiyo sheria na mambo ikafanyika mapema kidogo. Mimi wakati nilifika nile council ile license ya Vanga. Kwa sababu napenda kuhusisha watu. Sitaki watu wasukumie mambo. Na hata kwa hii muda nitakuwa nitarudi hapa tena. Najua leo hatujamaliza na hatutamaliza leo. Haitaisha leo. Kwa sababu dada hapa amesema mheshimiwa Suleka. Na ilifanyika Uarabuni, Botswana na hata hapa Kitui jana nilikuwa na hiyo conference na watu wamekubali huko Kitui. Ya kwamba ngoja. Kina mama nimesema hakuna fujo. Hii ni shamba yako. Yes, hatuwezi leta fujo. Ya kwamba tumeona njia mzuri mambo ya kununua shamba na mtu kosa shamba yake sio staili mzuri, kwa sababu kuna watoto wako mpaka wafaidike kwa hiyo shamba, si ndio? Tukasema njia mzuri pengine kwa mambo ya mining, kwa hiyo mambo ya madini tuwe na utaratibu ya kusema tunaweza kufanya lease hata kama ni miaka 10, 15. Mimi sasa ni miaka 50.
Pengine shamba yangu ikienda kama miaka ingine 15 hata nikifa shamba irudi wapi?